nakupenda mno. Ni sawa, naheshimu sana hisia za mtu, na hadi ukisikia mwanamke anazungumza kitu ambacho alikizungumza, anatoa maneno yaliyokuwa ndani ya uvungu moyo wake, basi ujue kweli anapenda. Uko sawa, na nikupe hongera kuongelea hisia zako, ni kwa sababu mtu ambaye umeamua kuzungumza hisia zako, lakini naomba unipe muda kidogo. Habari ya saizi? Salama, habari yako? Salama, mzima. Mzima. Pole. Asante. Samahani, naweza kukuuliza? Uliza bila samahani. Samahani, mimi sio mwenyeji wa kijiji hichi, ni mgeni hapa. Sasa nimeshuka stendi, maelezo niliogewa na mwenyeji wangu, aliniambia nitakuta nyumba za udongo hizi 4. Lakini tokea niliposhuka sijaikuta nyumba ya udongo hata moja. Kwa hiyo nikajikuta ramani yote imepotea kichwani kwangu, nimepotea. Wewe kakaangu bwana. Toka nimekuambia hiyo nyumba za udongo mwaka gani? Ni muda mrefu, takriban ni mwaka hivi. Kama inabadilika, watu sasa hivi wamejenga, kijiji chetu kimeendelea. Wengi sana wamejenga nyumba za matofali. Nakusikiliza. Uko unaulizia kwa nani? Mimi nilikuwa nataka niende kwa mtu mmoja anaitwa Kavumba. Ni kijana mmoja hivi mfupi, machachari hivi. Kavumba. Sasa usijali. Watu hawajapotea sana. Yaani upo karibu sasa kufika. Yaani kama bahati umekutana na mimi hapa, yaani upo karibu kabisa na kufika. Sasa nisikilize. Umeona hii njia hii? Unashuka nayo chini mpaka kwenye ule mnazi pale. Sawa. Mbele ya mnazi kuna barabara inakata kulia. Sawa. Ukikata tu kulia, kuna nyumba moja ya udongo ndogo. Kwa mtaule iko peke yake. Ndio hapo kwa Kavumba tukoshafika. Shukrani sana. Usijali, karibu. Asante, kwa kweli ubarikiwe sana. Asante. Asante. Penda sana, limpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando, ila mwambie ni bado nalalama, asombe yangu tena. Nina bahati sana na wewe. Siku ya kwanza nafika kijijini hapa, nikakutana na wewe na ukanielekeza hadi kwa mwenyeji wangu. Na leo tena nazunguka nakutana na wewe. Haya bwana, karibu. Hapa ndo kijijini kwetu. Vipi, unapaonaje? Ni pazuri sana kijijini kwenu. Na nafikiri mnaishi kiamani huku, wastaarabu sana nyinyi. Ni kweli kabisa, kijijini kwetu ni kuna amani masaa yote, siku zote. Upendo, tunashirikiana, ni hakuna mambo ya vurugu, si wizi. Yaani hata na imani ukirudi mjini wewe utakuwa umeisabia za kwetu. Kabisa. Ni kweli, ni vijana wote waliopishana njiani. Hamna hata mmoja nimeona yani kionioni. Wote ni wastaarabu, ni watu ambao wanasalimiana, nataka wajuliane na hali. Kwa kweli nimejisikia raha sana. Karibu. Asante. Na hata mazingira yenu mazuri sana huko. Sasa mimi nilikuwa napita mara moja, kuna sehemu naenda, naomba nikuache. Ni sawa, lakini naomba nikuombe kitu. Kitu gani? Nakusikiliza. Kitu gani? Naomba niache na jina lako. Mimi naitwa Suzi. Unataka kunijua? Sawa, naitwa nani? Naitwa Kaulawa. Nani? Kaulawa. Kaulawa. Majina gumu. Wewe. Nikikaangalia kapua kako basi nafurahi tu hapa. Basi sawa basi kaka Kaulawa, mimi naenda. Uwe na siku njema. Dada yangu, umenisimamisha. Nimesimama na nakusikiliza, uniambie kitu ambacho umenisimamishia, lakini mwisho wa siku nakuta umenyamaza, zungumzi chochote. Sasa sijui nakusaidiaje. Kwanza kabisa
samahani kwa usumbufu. Bila hilo lina shida kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Tanzania ni nchi ya amani, ni watu wa upendo. Sawa, nashukuru kwa hiyo. Naomba unipe japo muda mchache tu. Nina mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Nakupa dakika zaidi ya 5. Unaweza kuongea, haina shida, sina haraka. Kwanza kabisa naomba nikwambie. Nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani siku kwanza kukuona tu moyo wangu ulipiga pa. Yaani sijui nikwambieje. Nakupenda mno. Ni sawa. Naheshimu sana hisia za mtu. Na hadi ukisikia mwanamke anazungumza kitu ambacho alichokizungumza, anatoa maneno yaliyokuwa ndani ya uvungu moyo wake, basi ujue kweli anapenda. Uko sawa. Na nikupe hongera kuongelea hisia zako, ni kwa sababu mtu ambaye umeamua kuzungumza hisia zako. Lakini naomba unipe muda kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinanichanganya. Naomba nipe muda. Nipo mimi hapa kijijini. Siondoki leo wala kesho. Tutazungumza dada yangu. Yaani nakuomba, huo muda unaenda kufikiria. Usiniambie unitaki. Nitaumia sana, sana kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni. Yaani hata ikiwezekana tuwe mke na mume. Tuzae watoto. Uitwe baba na mimi niitwe mama. Yaani nitafurahi sana, sana. Imani yangu inanipa kwamba sina baya na wewe, na wewe pia huna baya na mimi. Na naamini kabisa una mazuri sana na mimi. Kwa hii ni fursa pekee ni kwangu, kwa sababu kama kuna wanaume wengi, ukaja ukaniambia mimi kuna nini hapa? Inawezekana ni mapenzi ya kweli. Nimekuelewa, nimekusikia. Naomba unipe muda niende. Ule mwingine tutaonana. Yaani nakuomba, huo muda unaenda kufikiria. Usiniambie unitaki. Nitaumia sana, sana kwa sababu nimetoka kukupenda kabisa toka moyoni. Asante, na mimi nashukuru pia. Uwe na siku njema. Na wako pia. Haya. Ndugu wangu, ni mchao vibaya mno. Kijiji kizima wanamjua. Yaani mpaka tukia mwili wangu wote umesisimka kama nimemwagiwa moto. Jamani. Mbona kama hauko sawa? Mimi naongea peke yangu tu ise. Hebu acha hiyo ngata hapo tuongee. Yes, sogeza ndo hapa. Unaweza kupika shapta na upepo wake. Tushaanza kununiana. Vipi? Ni yale tu dadangu. Yapi? Mapenzi. Mapenzi? Ndio dada. Yaani wewe karne hii unaanza mapenzi kweli? Kipindi hichi ambacho tupo sisi wewe unaanza mapenzi kweli? Kichwa chako inafanya kazi? Bila mimi na akili zangu timamu. Ndio kijana mimi nampenda sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini. Hivi unajua mapenzi wewe? Hiyo neno mapenzi tu wenyewe unalijua lina uzito gani? Eti? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hii dunia tunayoishi ina mzunguko mkubwa vibaya mno. Ulipo wewe kuna mwingine hayupo. Si unanielewa? Akili yako hii toa kabisa neno mapenzi. Yaani usifikirie. Piga hivi moyo wako. Udunde uwaze vitu vingine lakini sio mapenzi. Fungua akili yako ufikirie mambo mengine lakini sio mapenzi. Unajua mapenzi wewe? Unajua upendo ulivyo wewe? Utajitesa bure ufe tunakuona. Dada tena mbona unanikandia? Bado nishauri vizuri. Yaani ndo unazidi kabisa kuvunja moyo wangu. Na yajua maisha ya mapenzi jinsi yalivyo. Kwanza huyo mtu mwenyewe uliyempenda wewe katoka huko mjini kaacha wanawake kibao wazuri mamisi na mamodo wanaita manini wale? Mamodeling sijui. Kaacha huko mjini. Aje huko kijijini akupende wewe mdogo wangu. Kweli? Na maisha yetu haya kuchoma korosho kuungua na moto kila siku. Atakupendea wapi wewe? Sasa kwa taarifa yako, moyo unaweza wewe ukanipenda mimi nikampenda mtu mwingine. Yaani moyo wangu mimi unaweza kaongea na mtu mwingine sio na wewe. Hapa kijijini ni wakina shule kwa Mama Juma pale. Umeona walivyokuwa wazuri wale watoto? Yaani first of all unajisemea hao wazungu. Akifika tu akitia nanga,
nyumba ile lazima iingilie. Lazima hiyo kwa vita, hiyo kwa furaha, lazima ataingia pale. Aje kukumbuka wewe saa ngapi? Kwanza huyo kijana mwenyewe ni nani? Unaekaa wewe unafikiria, unashindwa kuchota maji, unashindwa kufanya mambo yako, unamfikiria mtu ambaye hayupo kwenye kichwa chako. Mwambie Mungu aisimamishe dunia ushuke kama uwezi kuishi kwenye maisha ya kawaida unafikiria mapenzi. Mimi dada naona hata unacha kunishauri. Wewe usinichanganye. Tena usinivuge kabisa, usikivuge kichwa changu. Mimi mwanzo nimepata wasaizi yangu, nimekaa nimetulia. Moyo wangu umetulia, nimepata wasaizi yangu. Tuuliza akili yako upate wasaizi yako. Yule sio saizi yako. Sawa? Hebu nduka hapo chote maji tufue sie. Mimi hata maji yenyewe sichote. Ambapo utanikuta tu nyumbani. Sawa. Sasa mimi nafua hizi nguo, nije nikusikie dada naomba kitenge si ukanga. Tutagombana. Hapa mjinga mkubwa wewe. Wewe unapenda dunia, unaijua dunia jinsi ilivyo wewe. Mapenzi yana wenyewe mjinga wewe, ndio maana mimi nimekaa nimepata saizi yangu. Mmoja wewe. Yaani unakaa unafikiria vitu ambavyo vimesha kwenye karne hii, muangalie miguu yake hiyo kama njolito. Unakaa unafikiria mapenzi, unashinda kuolewa na wakati mikao amejaa kibao hapa. Waangusha makorosho kibao, manazi kila siku tunakula ya bure. Wanaume si ndio hao? Wewe unakaa unamwaza mwanamume wa mjini huko atakupenda wewe, una nini cha maana ulichokuonacho wewe nyarungutu wewe? Nilimpenda sana, nilimpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando. Ila mwambie ni bado nalalama, asombe yangu tena yeye, tena ajue mimi nampenda sana, siwezi ishi bila yeye. Muda mwingine najiuliza nilimkosea wapi, kama Vicente lidundulizaga wala wapate balo vishaumana. Makelele kama ni saizi ni maboda boda, mapikipiki, mabajaji, yani eka. Yana nataka kunoa. Sasa shoga yangu mimi mzako niishie hapa. Maana si unajua nimemwacha ucha uvivu kule. Kazi afanye hata kidogo, nitakuta kila kitu kiko pale pale. Yule nishamwacha hapike afanye chochote. Haya basi, wewe nenda. Ila nitakuwa siji tena kwenu. Maana wewe kumbe ukinisindikiza na sindikizana unipeleke mpaka nyumbani. Jamani tutakuwa tunasindikizana kuanzia Lukwili mpaka kuna kuchwa jamani. Nikusindikize, wewe unisindikize. Na mimi tutasindikizana ama hapa. Mpaka dunia itaota mbawa hii. Haya basi. Haya mwana. Sikiliza. Nini tena? Hivi habari ile utapakapa kijijini unayo? Habari gani? Unajifanya ujue. Hapa kijiji kizima hakuna asiyejua kwamba familia yenu nyie, sijui niseme neno gani, sijui nizungumzie nini. Aibu shoga yangu. Familia yako imetutia aibu kijijini. Lakini wewe una tabia mbaya. Wewe tumetoka kule nyumbani vizuri tu. Tusiongee, tumeshinda. Tumepika, tumepakua. Na kusindikiza unakuja kunisomesha babani ya mambo ya kuongea babani kweli jamani. Sio barabarani shoga yangu. Sasa unafikiria kule mimi ningekwambiaje? Yule mdogo wako mwenyewe namjua cha mdomo. Ila mwenzangu na wewe. Haya ni mambo ya kifamilia. Usingeongea kule nyumbani angeisha. Unajua mimi mwenyewe sipendezwi na hii tabia. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama hicho. Kwa sababu sisi hatujaelewa mazingira hayo. Usiona mpaka nakuja kuchumbiwa niko nyumbani kwetu. Ushawahi kusikia tabia zangu mbaya wapi? Kwa hizo ni huruka zake tu ule mtoto na mimi nitawasema. Mimi wale ni wadogo zangu. Baba yetu mmoja. Nitawasema, nitaongea nao. Ila sasa mimi mwenyewe sipendi ya mambo endelee kunini kusikika. Kwani anasikika sana huko? Wewe ujui tu. Habari hapa kijijini kote ipo. Watu wanapowasema vibaya basi. Wale wasichana pale unaona pale. Wale wasichana mama wanajifanya na miguu yao mikubwa, mishungi na kuambia wamefunga, manita ndio kila saa mibaibui. Kumbe hawana lolote. Sasa sijui familia yenu ina tabia gani. Ila mimi nadhani ni huruka zake tu ule mtoto. Na sio yeye tu, wote wawili wao itakao yule kafuata kwa yule tumezaliwa mimi naye. Huyu mwingine naye amake. Hasa hapo sijui nani anaruka. Au baba yetu inawezekana alikuwa mshenzi maana baba naye wametia aibu sana hapa kijijini. Au ndo kawaida yenu maana. Wewe koma wewe. Kawaida ya nani? Wewe ushasikia mimi nakutakuta wanaume ovyo. Sasa shoga yangu unataka kunivunjia heshima. Heshima yangu kwako inashuka, sawa eh? Basi shoga. Usinikomeshe bwana. Wewe vipi? Utaniwi. Matusi hayo. Mimi mwanzo mkoloni nimekaa matusi hayo. Wewe vipi wewe? Basi ila ndio uongee na wewe mdogo wako tena ache hizo tabia maana ishakuwa aibu hapa kijijini.
wala wapate bando vishaumana. Aya, samini kama tumeachana, ndo vishaumana. Bado nakupenda sana mama. Tofauti na mie hauwezi pata mwingine, nilikulea kama mtoto. Salma. Dada, shikamoo. Marhaba. Vipi? Salama za huko? Salama. Umetoka wapi? Umetoka huko shoga yangu, nataka kupiga story na rudi nyumbani sasa hivi. Wewe mtoto wa kike saa hizi unatoka kwa rafiki yako muda huu? Ndio. Unashinda kukaa nyumbani kutulia kufanya kazi za nyumbani kusaidia ndugu zako, wewe kiguu na njia mtaani kijiji kizima hiki. Mtapata mchumba kweli kwa staili hii? Unatakiwa wewe utulie nyumbani. Kinachofanya unazurura zurura kitu gani? Dada bwana. Kwa nini hata sinyoshe miguu nikae tu nyumbani? Jamani, kwa nini? Sasa hivi mambo utandawazi, sasa hivi tunatembea hivi, wanaume ndo wanatuona. Mambo ndo tu inafuata huko ya kuoana. Waacha wewe. Au ndo mnaenda kwa huyu mwanaume wenu mnemgombania wewe na ndugu yako? Yaani nyinyi hamoni aibu? Kijiji hiki kizima story ni za kwenu, hadithi zote zinasimuliwa za kwenu. Mnagombania ndugu kweli? Ndugu mnagombana kwa ajili ya mwanamume? Mwanamume mwenyewe katoka mjini hamumjui chimbuko lake, hamujui hata sura yake ya ndani ikoje, hamujui hata moyo wake. Nyinyi ndio mmeenda mmezama kwa yule mwanamume. Mmeweka mahaba yenu pale, mnapigana, mnagombana. Kweli? Hamjisikia aibu? Hamuoni kama mnafedhesha familia zenu? Mimi na Luka tunapendana. Yaani ni yeye tu shobo zake. Lakini wala kakatwa hata shida. Ananipenda mimi, atanioa. Hivi wewe unajua mwanae kupenda wewe? Angekuwa anakupenda angekuja pale akapiga hodi, jamani mimi nimekuja. Barua yangu hii nimekuja kuchumbia. Tungevaa vijora sisi tukasherekea. Kukupenda barabarani? Una akili kweli wewe? Tena kwenye mikorosho. Watu unaona kweli? Jamani, sikiliza sasa nikwambie. Nenda huko nyumbani. Nakuja huko. Mwambie na dada anakuja. Nije nimalizane na wewe vizuri. Kwa sababu hii aibu fedha inaanzia kwetu sisi dada zako. Ije kwa wazazi wako, ije na kwa baba yako. Aibu, aibu kubwa. Kijiji kizima kinawasema nyinyi bwana. Mambo gani ya kutena aibu? Dada, koma usinijibu mimi. Nenda nyumbani huko. Huyu mbwa alichonifanyia siwezi msamehe. Kwa dada sasa maji kuacha maagizo yangu mimi nakuja. Mama ameniambia dada anakuja hapa. Nikamjibu sawa. Yeye kaondoka zake. Umeona alivyokuwa na dharau eh? Ala, wewe sema umjui. Sema na dharau? Mimi mtu mzuri sioni ndani. Na huyo mwenzio huko nyumbani mama. Nagombana dada na Amina kila kukicha, yani dharau zimepitiliza. Haya yanayoendelea huko mtaani umeyasikia kuhusu wadogo zako. Hivi dada uone kama tunatiwa aibu kubwa kuhusu wadogo zetu. Mimi nasikia sana. Nazisikia na nazielewa vizuri sana. Shida ni nini? Kwa nini hawasikii namna hii dada yangu? Yaani sasa hivi mji mzima tunasemwa sisi tabia zao wale ndio wale wale. Na hivi baba yetu alioa wake wangapi ndio kabisa? Tunaonekana sisi wote ndio wale wale jamani. Wewe watu wa tumbo moja kule wakati mimi na mwanamume mmoja jamani, dada uliona wapi? Sio kwa watoto. Watoto wafikije hawajazaliwa kwenye mifupa ya binadamu. Haki ya Mungu nasema sasa vibaya ni wadogo zangu. Laiti mama angekuwa yuko hai, wangekuwa nafanya chafu, mama yuko hai na waangalia hivi. Wala singewaacha. Na wange kanyagwa. Sasa dada unafikiri tunafanyaje? Mimi namsubiri Salma arudi hapa. Nimkaje kiti moto yeye mwenzie tuelewe mwafaka. Atujue mwanamke anayesumbua yeye kichwa.
Nani? Ni nani? Na ni mtoto wa nani hapa kijijini? Na kama yeye ni mgeni, hajauliza kama hawa ni ndugu au sio ndugu? Kwa sababu gani? Unajua jamii itakapotuchukulia sisi tuonekana ni wapumbavu 100%, kwa sababu sisi ndio dada zao, au kwa sababu baba yetu ni mmoja, mama tofauti, ndio maana wanasema kwa wana adabu kiasi hiki. Mbona kwa mipaka Hao ndugu zetu wako kuongea kwa mamake, watajisikia unyonge hata wenyewe. Dada, mimi siwabagui wale watoto. Na ndio maana ninapokutana na Salma naongea naye kama mdogo wangu, nilizaliwa mama mmoja. Umenielewa? Na ningekuwa nakubagua mimi nisingefika hapa. Mimi na wewe tumeshia baba. Tumeshia mama. Tumeshia baba. Lakini kinachoendelea si ni upendo. Kwa nini hawa wasiheshimiane na wasiheshimiane? Kwa nini wasipendane mpaka wanatembea na mwanamume mmoja? Cha kufanya hapa, haitwa Salma, haitwa Amina. Tuwakalishe tuwakanye kweli kweli jamani. Kwani kijana hayuko huko hivi? Au jasema tunataka mjane. Mimi sijasikia. Na nimekutana na nani na Musa ananiambia, "Dada, ongea bwana. Leo mmepata shemeji bora kuliko sisi wanaume hapa kijijini." Wewe nyuma nimesikia hivyo. Yaani mpaka hata vijana na wenyewe sasa wanaanza kutuona sisi wote hatuna akili. Kweli? Hata hivyo na yeye kijana akakosa aibu. Atembea na sana wiko wakati mmoja. Si ndio hapo sasa? Kwani yeye amtongoza Salma, amje kumtongoza Amina. Aje utaka kijiji kimoja. Yeye hajui. Yaani huyu mwanamume ni kumsambaratisha, atafuta wanawake wengine huko. Kama watu sikia, basi tutoe mfulana naye aje hapa chague mtu huyu mmoja. Akisema mchague Amina, Salma anampenda. Akisema mchague Salma, Amina anampenda. Kitakuwaje hapa? Tutakuwa vita inaendelea hapa kwenye familia yetu. Mimi huyu mwanamume namtafuta popote alipo. Yaani nitamfuata nyumba hadi nyumba, nitajua tu anapokaa. Nitamwambia baba, usituharibie watoto. Tunachotaka sisi utafute watoto wengine wa kike hapa, wamejaa kijijini kibao, waachie wadogo zangu. Sitaki. Sitaki kabisa kuharibu wadogo zangu. Basi sawa, haina shida. Jamani. Haina shida. Dada, wewe ongea na hao mabinti. Amina naye nitamfukuzia huko kumwambia na mtu na dada. Mimi nitamtafuta wewe mwanaume popote anapokaa. Yaani nitapita nyumba hadi nyumba, nitajua anapokaa. Nimfuate nikamwambie kitako kwamba wewe bwana wewe, wale watoto ni ndugu. Asije akatuletea balaa hapa. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye Ndio narudi saa hizi. Hata sijaingia ndani. Ndani wapi? Kwani kuna nini? Umetoka wapi? Nimetoka kule kwa Tamari. Haya, kuna mshahara huko? Haya. Leo dadako kwambia dadako. Nimekumbuka. Kumbe alikuja. Mimi nimekutana naye leo pale, ananiambia anakuja, sema nilikuwa nimetoka. Wewe unadharau hivyo? Yaani unaingia kwa ndani, umevaa nguo unajua wewe mwenyewe, ukachukua miguu yako, ukondoka zako. Sisi watu wazima hatuna akili. Ila wewe mwenye akili nzuri, si ndivyo? Haja kwambia kukuta nyumbani. Aliniambia nikute. Imekuwaje? Sasa na yeye alichelewa. Salma. Hivi nikufanye nini wewe? Simkasogea hapa. Dada, kwani msogea? Shezi sana huyu. Yaani ulale huko ule huko. Kwani kunisumbua hivi? Sasa zaje ya miti bwana. Nakuuliza swali. Wewe kijana shaka kutembea naye? kutembea naye? Na kama kutembea naye basi namba inaanza na mwisho. Kwa nini? Tukubaliane. Ukiweza mwache sana. Mimi ndio hata sio rahisi mnavyofikiria. Kwa nini sio rahisi? Kijana mimi nampenda sana. Huku mwachie Dasama kifua. Kwa nini? Dasama kanisa tafuti mwanamume mwingine. Sasa ndio station ni mtu ambaye anaishi mjini. Kijana mjini anajua vizuri sababu mwenyewe nimeishi huko.
hata kama bwana. Hicho kumshauri tu Salma angetafuta tu mwanaume hapa kijijini maana anawezana naye. Dadako. Kwa nini mdharau? Yaani sijamdharau. Kila yaani ndio ukweli kabisa. Ukweli upo wewe Amina. Nitafuta tu mwanaume wote mwingine. Amina, sio kunichefua, unasikia? Usitaki kuniudhi. Amina. Sana ni mkubwa ni mdogo. Wote sana kiolewa anajua ndoa ni nini. Wote kila sasa hivi mume utamfanyia nini? Wako tabebaji. Kwa hiyo sasa sababu ya udogo wangu ndio niseme nimwache mwanaume ninampenda. Hata mimi nina moyo dada, napenda. Kwa kuwa tembea naye. Naomba bwana kuanzia leo achana naye. Lakini dada, hakuna lakini. Hata kama akifika nitamwambia hivyo hivyo. Yule mwanaume kuanzia leo, si wewe si Salma. Sitaki kuwasikia tena. Hivyo dogo zangu na mtu anaamka asubuhi cha kwanza kusikia Amina, Salma, Amina, Salma. Ni kina nani? Hapa kijini kila mtu anazungumzia vibaya. Amjisikii vibaya nini? Amjisikii haya? Amina. Mbona dadako tu kwa hivyo sisi? Mdogo wangu. Mimi sitaki kuongea sana. Amina, yule kijana hamjui anakokaa wapi. Hamjui mzazi wake, hamjui baba yake. Haujui anaishi wapi. Katoka kwa mjini tukafika tu hapa. Ninyi wote wawili mmesita kumganda. Najua zao yule kijana. Anakaa wapi yule kijana mjui? Unaona sasa? Akwa binadamu. Akwa jambazi ndio kuua Wadogo zangu, msuna haya hivyo. Sawa? Enda kuwa na heshima. Mheshimu mimi na mimi nikuheshimu wewe. Hapa kijijini wote tuna sifa hii moja. Watu wafanye wazuri, Hata kama mama mjini kikupenda, anakuja kukua hapa nyumbani apiga hodi. Sio wewe unachokifanya una barabarani huku nitangaza. Unabisha nauza wewe? hapana. Sasa kuna nini shida yako? Wewe kule kashiba wewe. Umekosea. Kwani mnagombania mwanaume mmoja na Salma? Sijamgombania. Mimi sitaki. Kwa hiyo watoto kijiji watoto waongo. Dada Salma tu kaniingilia. Amina. Usitaki ukanikachukia. Na sitaki ukanjua upande wa pili nikoje. Sitaki. Ninachokuona ndio kuzingatia. Kuanzia leo. Sitaki nikuone na yule mwanaume. Na wala Salma. Sasa peke yako mpaka Salma. Sitaki waone. Kama wote kunisikia mimi, hutaje kumsikia mtu yoyote akiongea. Mama yuko wapi? Mimi kama mama, ninapoongea na wewe mdogo wangu, basi unisikilize. Dada kaongea hiki naweza kiongea ni kibaya au kizuri. Unataka kukifikiria. Lakini wewe umesikia pia gombania mume ndugu yako. Hiyo ni baya. Mama, tutakwenda wapi? Mimi sisikia dada kuongea tunagombana siku moja. Mimi ndo nimetia kijijini kweli. Sasa mimi nisikilize. Chukua mzigo mpeke dada yako. Na sasa ndio kurudi. Na nifikie umepitia kwa huyo jamaa. Amia nikikukuta hiyo imekuja kwa hali yangu. Yaani ufanye haraka na urudi. Sasa hivi urudi. Imani. Nataka kumtia aibu na kunipanda kichwani. Kwa nini na watoto? Hata huruma hawana. Sana limpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando, ila mwambie ni bado nalalama, asombe yangu tena yeye, tena ajue mimi nampenda sana, siwezi ishi bila yeye. Dadake Salma huyo. Ndio mimi huyo. Za saizi. Salama vipi hali? Salama. Heri dada yangu. Nashukuru Mungu hata nimekuta hapa. Yaani hivi nimetoka kwako, nimekuta mlango umefungwa, nikaona bora ndugu zangu nyumbani. Lakini kwa bahati nzuri tumekutana hapa. Dada yangu nakwambia. Tabia anayofanya wadogo zako kwa kweli sio tabia mzuri. Anawatia aibu hapa kijijini. Niambie kuna nini tena kipi kijijini hapa? Kijijini hapo kuna mtu ndio kwao kuna kipi? Kipi tena? Hivi Salma na Amina ni watu wa kumgombania mwanaume mmoja kweli? Tena mwanaume mwenyewe katoka zake huko mjini kaja hapa kijijini. Yaani wao na shobo zao wamemwona mwanaume katoka mjini handsome boys, wanataka wamgombanie huyu apate. Kwa kweli tabia hiyo sio mzuri. Yaani anawatia aibu nyie na sisi wenyewe pia anatutia aibu. Yaani kijiji kizima kila wakipita mtaani Amina Salma, Amina Salma. Nikaona
Mimi ni mashoga zangu. Hicho kitu kinaniuma sana. Nilikuwa kama ni rafiki yao. Wale wana dada zao. Ngoja niende hapo nyumbani kwao nionane na dada zao niwaambie. Chaushi hapo. Umeona sisi tunazika mikao au miziki mikorosho? Mwenye miziki ya korosho ni wewe peke yako. Mimi tena. Mwenye nimbukio wanaume kutoka mjini wewe peke yako. Asikujibu kijiji ni nani? Kwa hiyo miguu yako tu miwili. Mpaka kwangu pana kuhusu wewe. Na unazungumza bado dogo zako na kuhusu nini? Yako yeye anasemaga ya kwako. Mbao kwa msema Amina na Salma. Kuhusu nini? Usiniharibia wadogo zangu. Na pia usiharibu sifa nyumbani kwetu. Sisi hatuko hivyo. Si mimi si mdogo wangu Emi wala Amina wala Salma. Hatuko hivyo. Kama umewaona ungekuwa mdomo wako mrahisi, ungejibeba nyumbani kwangu. Tena kwa heshima na hekima. Dada kuna hiki na hiki na hiki. So barabarani kila mtu anasikiliza na kijiji. Wajisikia raha. Tunatusikiza sisi hakuna mtenda vizuri. Fanya kwa kijijini. Ya wenzako unachana nayo. Hayakuhusu. Umesikia? Tena hayakuhusu vibaya sana. Lakini mimi nimekuambia. Umeniambia niweje? Hauna nguo chafu kwa family kwako? Ile nyumba yako usisubue. Kwa nini usiku katakata wewe? Kaago utakate. Afu kutoka hapo njoo wasiodogo zangu vibaya. Umesikia? Tena mwanzo na mwisho. Tena siku nyingine usikarudia tena. Nitakukanyaga vibao, nitakuacha vibao mpaka ndugu zako wote watakutafuta. Vibao tena. Sasa usijibu. Nitakuharibu wewe. Mpaka familia yako itakusahau kama ni nani. Hivyo nje vizuri wewe. Uliza uambiwe. Tena uliza vizuri. Wanaiza usijua baya wewe ukago katakata wewe. Leo. Shoga yangu. Tatizo lako wewe mbona upendi kuniamini? Yaani hutaki kuniamini kabisa. Wewe unaangalia kweli sasa? Ndio mwingine badilika kama nini? Sasa tulia shoga yangu. Bwana Kaulao anakupenda sana. Wewe unasema kweli? Maana moyo nampenda hatari. Yaani siambiliki, sioni wala sisikii. Kaa kwa kutulia shoga yangu. Changamkia tenda lile mwenzangu. Upo nyonyo. Yaani chelewa unakuta bwana si wako na mkosa. Asa yeye ampenda na nini na yeye anipenda mimi tu. Na mimi mwenyewe ninavyompenda. Yaani kwanza nikimuona. Moyo wangu yaga. Si nikwambie kesho yangu. Kwa mwenye jinsi alivyo tu ananimaliza. Mimi bwana wa kwangu. Yaani umenisikia vizuri? Yaani ni wa kwangu. Kwanza natamani dunia nzima tubaki peke yetu. Sisi wawili tu. Sasa tuondoke bwana na wewe. Una maneno mengi. Nazidi kupata moto, yaani utanipagawisha shoga yangu. Na mdogo za nyumbani. Mwenzangu dada kwanza tachana na mambo ya nyumbani. Hivi unajua kuna habari nimezisikia wao wapigana leo kisimani? Tena wamepigana kisawasawa. Kisa tu yule mwanamume kutoka mjini. Mwanamume? Sasa kwa kuna mwanamume mpya anaingia kijijini? Nasikia kuna kijana yuko katoka mjini na hawa wote wanampenda kijana na ndio kisa kichofanya wapigane. Mimi nimeyapata hayo maneno. Ni kweli? Hapana dada. Sijapigana kwa sababu ya mwanaume. Da Salma alinikuta kisimani nateka maji. Akanyang'anya ile kopo la kuchotea maji. Hapo ndipo tulipoanza kugombana. Muongo. Kweli dada. Waongo hao dada mpigana kwa sababu mwanaume. Tena mwanamume mwenyewe kaja kutoka mjini hawamjui maskini ya Mungu. Muongo huyu ndo mgomvi. Kalikutania kwanza achota maji afu anataka kunyang'anya kopo achote. Kwanza nauliza swali. Anachokiongea dada yenu. Mkisikia vizuri?
Na mkielewa. Anaongelea ni uongo ni ukweli? Uongo. Nini? Kwa hiyo hamjapigana nyinyi kwa sababu mwanaume? Mmepigana kwa sababu ya nini? Kopo la maji. Mbona mapya? Nikabidi nizalini. Dada, sio kweli. Sijapigana kwa ajili ya mwanaume. Ila kwa dada anapoongea hapa, hii muongo. Sijapigana kwa ajili ya mwanaume. Na tunangana sisi na tufanye sisi wapumbavu hatuna akili. Kweli. Hivi nataka si jamii tueleweje? Tunawalea nyinyi vibaya au hatujaelewa vizuri sisi kwenye familia zetu? Sasa sikizeni waambieni. Hatutaki malumbano, tumechoka na nyinyi. Kila siku nyinyi tu kwa nini? Sana. Kwani nyinyi mlelewa hivyo? Hakuna siku yetu tumesikia na dadako tunapigana. Hata kugombana kwa maneno. Lakini siku tu yaani ukanisha mimi maneno, na mimi kanisha maneno. Kwa siku mmeshatuona siku moja. Kwa nini nyeko inatokea hivi? Huyu ndo mchokozi. Sawa, huyu na wewe nani mkubwa? Mimi mkubwa. Kwa nini ndio atale kama utemaji? Kwa nini usingempa? Dada, nikosea adabu. Huyu mtoto ungechukua ile kata ungempa au zaidi ungeza upendo. Ungechota maji kisimani na mjana ndoo yake unampa naenda. Ungesingeebuka. Mpenzi, usinifanyie hivyo. Hiyo kunidhalilisha mimi na familia. Na pengine kisa mwanao, ni mwanaume gani kwanza? Kama kweli, kama alipo, uko nje tutafika. Na kama halipo, basi tujiandaa sisi. Lakini kama kwa tabia mnazifanya, hiki kijijini hapa hakuna gasi. Atajua mpaka sisimizi mpaka kuku atajua. Hiki kijiji hakina sisi. Hivi mzee kule akisikia huku tuna acha nyinyi mnafanya mambo ya ajabu itakuwaje? Au kwa sababu baba yetu kaoa tu kila mtoto kwenye tumbo lake tunakosa hatuna heshima tuheshimiani. Kwa sababu kila mtoto na baba yake. Mbona mimi na dadangu hatujui kuonyesha hii picha hata siku moja? Nyinyi ndio mnafanya sawa watu wajue kwamba hawa watoto wana matumbo matatu. Kumbe sisi tunajulikana tuna tumbo moja. Ni kweli. Acha dada ni kweli. Wasikia dogo zangu. Msipigane siku nyingine. Mpendane. Nyinyi ni ndugu. Sawa? Mtako mshikamane kwenye shida mko wote, kwenye raha mko pamoja. Hata mtu asije tofauti zenu. Salma, mheshimu mdogo na kuheshimu mkubwa. Sawa dada? Na siku nyingine ukiona huyu kakukosea, njoo niambie mimi. Mimi sipo, mpate dada. Dada Amina kafanya hiki nikosea. Amina na wewe yule akikosea, mpate dada. Au dada mkubwa Amina Salma kanikosea. Basi tupo. Basi tunakufa hapa. Kafa mama, sisi bado tupo. Wasichanganye akili zetu. Pia yeye mko na tuone tunamgombana tena kwa ajili ya kwamba kijinga jinga. Yuko dance tena. Ya, peneni mikono wanangu msigombane tena. Sisi ni wakubwa tunakaa chini tunawafanyeni kitu mnapigana kisimani. Natia aibu wanangu. Haya, pia nini mikono hapo? Mwombani msamaha kwanza. Amina msomombe yako msamaha. Asante mama sana. Mpeni mikono. Ndugu za kuishi. Sio kupigana wala sio kuchukiana. Na msichukiane ni vibaya. Sawa. Haya. Kwa unaondoka sasa hivi? Mimi nitakula kwanza. Wakapike tu hapo tu. Ingia ndani mkapike chakula huko. Basi tutakupikia chakula. Lakini sije kikuku huko vikuku vinajua kwa hiyo wewe nipishe mimi. Unataka nikasikie kitembee pale. Chuma kikuku huko chuma kinaleta kikuku dada na wewe jamani. Dada. Vikuku mmekaa tu vinapiga kelele tu kuyo muda wote jamani. Jamani tuache
Wewe Salma. Salma. Wewe binti, hebu simama kwanza. Yaani bora hata nimekuona. Hivi wewe, ulisikia tulivyosuluhisha pale nyumbani ndio kwanza ugomvi umeishia pale? Yaani mimi na wewe ndio kwanza ugomvi unapamba moto. Yaani unanifuatilia sana kwenye maisha yangu. Wewe umefikia unanifuatilia mpaka kwenye mapenzi yangu. Haya, vita gani unasema wewe? Wewe unajifanya ujui. Unanifuatilia mpaka unataka kuingia kwenye mapenzi yangu kati yangu mimi na bwana wangu Kaulawa. Yaani nakwambia hivi, yaani kujihadhari kwako labda uachane na bwana wangu. Mdogo wangu unyoosha maelezo. Mapenzi gani unayozungumzia wewe? Wewe hujui. Yaani na mimi mwenyewe sitakubali uniingilie kabisa. Hivi wewe kwa nini usitafute type yako tu hapa kijijini? Mbona wanaume wamejaa wengi sana? Mimi wewe nashobokea. Nashobokea mapenzi yako mimi. Hujui hapo? Yaani bila hata aibu unaongea hivyo. Mdogo wangu. Hata haya uoni. Alafu usichokijua mimi mwanaume ananipenda mimi. Na kwa taarifa yako ameniambia ananioa. Sasa si unataka tushindane kweli? Yule kwanza bwana ndo type yangu mimi. Bwana katoka mjini. Mimi mwenyewe wa mjini ndo najua vizuri. Kwa nini usiwe kijijini usitafute tu akatamkaa ndo saizi yako wewe? Mbona unapenda kunifuatilia wewe? Yaani usichokijua mdogo wangu. Kutoka mjini sio tatizo, hizo nyota. Kwa hiyo ndo unajikuta una nyota sana. Kwanza mbona mtu mzima tu? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya wadogo zako wewe? Kwa nini usiishi maisha yako? Wanaume mbona wamejaa kibao? Mpaka uje kumchukua bwana wangu mimi? Wengine hujawaona? Na kuuliza wewe, wengine hujawaona? Una hata aibu ya mbuzi. Alafu mimi yangu inang'aa. Ndio maana bwana kanipenda mie. Na kwa taarifa yako basi kaniambia atanioa. Eti kaniambia atanioa. Sasa nisikilize. Kama ni vita ulioanzisha ndo kwanza inaanza. Kama ni wanajeshi ndo kwanza anaanza kuingia vitani. Upo? Amekwambia nani? Kakwambia yeye nachana na bwana wako. Yaani yule sio bwana wako wewe, mimi ni mume wangu, tena mume wangu mtarajiwa, baba watoto wangu kwa taarifa yako. Na ukae ukijua hilo. Habari ndio hiyo na hiyo ndio habari. Utaisoma kaniki maandishi uyaone. Mara kadhaa unaponita naitika na nakuja na kusikiliza. Najaribu kusikiliza unachokitaka kukizungumza au zungumzi chochote. Sijajua unamaanisha nini. Hebu funguka niambie ukweli, una tatizo gani? Kaulawa, nataka nikwambie ukweli. Kaulawa, unajua ni kijana mzuri sana, mpole, mtanashati, mwenye huruma, upendo kwa kila mtu, si watoto wala si wakubwa, mpaka inapelekea wasichana wote pale kijijini wanakugombania wewe. Kwa nini usichague hata mmoja wapo wa kuweza kumuoa? Mfano kama yule Amina na Salma. Wale mimi ni marafiki zangu. Nakaa nao sana, nashirikiana nao vitu vingi. Tunazimana vitu vingi, tunabadilishana mawazo. Naogopa isije kupelekea baadaye kuleta matatizo kwa sababu ya mimi kukaa karibu na wewe. Kwa mimi naona ni heri umchague mmoja wapo uweze kumuoa Kaulawa. Sawa. Labda nikuulize swali moja. Mimi na wewe ni wapenzi? Hapana, si wapenzi. Jibu ni hapana. Sawa, basi na mimi nakujibu kwamba mimi na Salma, mimi na Amina sio wapenzi. Sijaona tatizo hapo. Inaweza kusababisha mimi na wewe tukagombana au mimi na akina Salma tukagombana au nyinyi mkagombana. Sawa. Lakini kumbuka wale tayari washaonyesha hisia zao juu yako. Tayari wameshakuonyesha kwamba wanakupenda. Kwa mimi kwa kushauri rafiki yangu ni heri umuoe mmoja wapo. Nikitazama macho yako yana kitu ndani ya moyo wangu. Na nikatazama sura yako inaashiria upendo kwangu. Pia hata nikiangalia pua yako unavyoniangalia, nahisi kabisa kuna upendo ndani yangu. Una uhakika na unachokisema? Ndio, na uhakika. Upo tayari unioe? Ndio. Kwa jinsi moyo wako unavodunda sidhani, lakini acha niamini jambo ambalo ulisema. Nitaoa. Limpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando, ila mwambie ni bado nalalama,
asombe yangu tena yeye, tena ajue mimi nampenda sana, siwezi ishi bila yeye. Muda mwingine najiuliza nilimkosea wapi, kama Vincent lidunduliza shoga yangu mwenyewe shoga yangu, afu mbona mbude kusimama peke yako, yaani hata kunipitia nikupitia ndio na mimi yamekuwa hayo kila siku. Shoga yangu unanipitiaga, tunakuja wote kisimani kuchota maji, kwani leo imekuaje? Kwa lazima uje na mimi kila siku? Makubwa tena hayo. Afu shoga yangu, mbona siku hizi sikuelewi, yaani sikuelewi hata kidogo. Yaani shoga yangu wewe unaanza hata cha maana unashauri, yaani kazi yako ni kunivunja moyo tu. Shoga yangu, ina maana mambo yote mimi ninayokuambiaga na kuvunja moyo? Yamekuwa hayo tena shoga yangu. Ina maana yaani ushauri wangu wote unakushauriaga, yaani wewe utakaki kabisa kunisikiliza, ndio maana yake. Afu tambua nikwambie kitu, yaani yule mwanaume mimi nampenda, yaani afu siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo hauna hata cha maana unachonishauri zaidi ya kunivunja moyo. Pana shoga yangu, ni wewe mwenyewe unajikatisha tamaa mapema. Alafu kingine nikwambie kitu shoga yangu, basi mwenzako yule bwana yule, yaani kila siku anakuja nyumbani kwetu, nakwambia kila mahali nikikutana naye yeye analalamika kuhusu wewe. Yaani ananiambia mimi nampenda sana, nataka nimuoe, nataka nimfanyie vitu vingi, yaani chochote anachokitaka mimi niko tayari kumfanyia shoga yangu. Alafu ananiambia mimi nakuvunja moyo tena. Sio kweli hivi? Mbona mnafiki sana Leo unakuja na hili, kesho mara mmemkuta na mwanamke, mara leo ananipenda. Hivi mbona utuli? Mimi tena nimekuwa mnafiki. Subiri. Cha kweli kipi? Ulomfumania anaonipenda au ulomkuta mwanamke anakupenda? Katika vitu vyote mimi kitu hiki anakupenda sana. Nishachoka maneno yako. Nakuja kwenu baadaye. Limpa kila kitu lakini bado hakujali wangu pendo, katakataka kantupa kabisa kando. Ila mwambie ni bado nalalama, asombe yangu tena yeye, tena ajue mimi nampenda sana, siwezi ishi bila yeye. Muda mwingine najiuliza nilimkosea wapi, kama Vincent lidundulizaga wala wapate basi, ndo vishaumana. Aya, siamini kama tumeachana, ndo vishaumana. Mi bado nakupenda sana mama. Tofauti na mie hauwezi pata mwingine. Nilikulea kama mtoto, japo mengi ulinikosea. Kwenye mapenzi kugombana, mara kukosana, iyo ipo sana. Mbona nilivumilia sana kwa mengi uliyofanya, leo sina maana. Shangazi, Shangazi, mimi nimechoka banda kuondoka. Subiri kwanza hapo nakuja sasa hivi. Najivuta nafika umezika kaje sasa bado hujazika. Sasa tunalingana mwanangu. Nagiza. Nilikuwa nataka nikwambieje, naenda kuambia mama vile kwamba mimi leo sitatokea kwenye kikoba. Tangu asubuhi najisikia vibaya, sijielewi kabisa. Sawa, nitamwambia. Lakini pia nitachelewa kurudi kidogo shangazi. Nataka nipitie kwa rafiki yangu Tamari, kwa vile nataka nikaongee naye. Kwa hiyo nikirudi tutanisaidia kupika.
Nini mikeka yangu utasuka saa ngapi? Angazi. Kwa leo tu. Basi nikute hata wamenya hata viazi nitakuja kupika mwenyewe. Unavyosema kwa leo tu. Jana ulipika Juzi ulipika Basi sawa, nitajitahidi niwahi. Mimi naenda. Mtoto mvivu huyo. Sikamlisi nani? Mimi mwenyewe na unene wangu huu ni mnene. Lakini nafanya shughuli zote za hapa, namkafagia, nafanya kila kitu, naenda shamba, narudi na kuni hapa, lakini so huyu sio kafuata kwa mama yake. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipa tabu za nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina exi, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi, sasa mini mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi nae atuachani, ajue si rahisi, kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe, tena sitaki hata mazoe. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena. Nipata jali ama vunje shingo, asije kulalama, sio wake tena. Tamari, shoga yangu, naomba nikuulize kitu. Maana katika mashoga zangu wote hapa kijijini nawaamini ndio namba 1. Najua hizi kunidanganya wala kunificha. Hivi kati ya Salma na Amina, nani anatembea na Kaulao? Suzi, shoga yangu, kati ya Salma na Amina hakuna hata mmoja anatembea na Kaulao, ila isipokuwa wale mabinti wanajipendekeza sana kwa Kaulao, lakini Kaulao hana habari nao, hana mpango nao kabisa.
kuhusu nani Tamari ni kweli? Maana ujue kama hakuna anayetembea naye, mbona kama kuna ukaribu fulani hivi ambao mimi siamini Tamari. Yaani shoga yangu siamini hata. Kuwa na ukaribu wa mtu mbona ni jambo la kawaida. Alafu kingine Kaulawa huwaga hapendi kumkera mtu. Yeye ni mtu ambaye anapenda amani siku zote. Yeye anapenda furaha pamoja na upendo. Na ndio maana muda mwingi anajitahidi kuwa karibu na wale mabinti. Inawezekana ndio, lakini nisikudanganye shoga yangu, yaani nafsi yangu, moyo wangu vyote havina amani. Yaani amani kusema kwamba niamini pale Kaulawa hakuna mtu anayetembea naye. Yaani sijui kwa nini la hapana. Wewe Suzi. Haya hapo niambie. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakosa amani kabisa? Au kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na bwana Kaulawa? Tamari, shoga yangu. Amna chochote. Kingopo mimi si ningekwambia. Nimeuliza tu maana unajua sisi wasichana bwana mambo yetu ya vijana. Kwa hiyo amna chochote shoga yangu. Shauri yako. Alafu kingine kitu kimoja shoga yangu. Wale mabinti wale. Yaani kila siku wanapendaga sana kunituma kwa Kaulawa. Na hivi ninavyokuambia siku akija kunizingua. Mimi ule bwana yule natembea naye. Tamari, shoga yangu naona msemani Kaulawa. Wakinizingua mama, wakinizingua mimi napita naye. Kila mtu anakula sawa kwa urefu wa kamba yake. Pita huku nipite huku. Pasi kwa pasi. Maisha mengine yanaendelea. Kwani kuna tatizo? Yangu unanitisha. Basi, mimi ngoja niwahi. Nilipitia pale sokoni nikanunua vitu nikapike. Mbona kiunyonge hivyo shoga yangu umebadilika ghafla? Amna bwana, baadaye basi shoga yangu. Haya, salimia nyumbani. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina exi, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi, sasa mini mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye atuachani, ajue si rahisi, kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Zangu vipi? Shangazi. Unaumwa? Siko sawa. Shangazi, nikuulize kitu. Nauliza mwanangu. Hivi mwanaume akikutamkia au akakuuliza kwamba eti unanipenda mimi, na wakati huo hamna mahusiano yoyote ya kimapenzi na wala kuwekeana ile tabia kwamba baba mmejengeana, baba mmeonyeshana vitu fulani za kufanya baba muingie katika mapenzi, hakuna. Huwa anamaanisha nini? Kwamba ameona kitu chochote au amehisi kitu ndio maana anaamua kuniuliza au ni nini shangazi? Nategemeana. Huyo mwanamke mpaka nasikia tu kukwambia hayo maneno, ina maana kwamba wewe mkoje naye, mna mahusiano naye au ni aje? Hebu kwanza nifafanulie hapo hicho kipande. Shangazi, kikweli mimi sina mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ambayo yaliokuwepo baina yangu mimi na yeye ni kirafiki tu, na ni rafiki mzuri tu sana kwangu. Alafu sasa hajawahi hata kunionyesha kwamba labda ananihitaji au ananipenda.
Hajawahi hata kunitamkia. Wala hujamuonyesha kama unampenda? Shangazi, sijawahi. Mbona mwanangu, kama uso wako una kitu, uso wako una neno, uso wako tu wenyewe unaniambia kitu. Uso wako, mimi ni mkubwa. Siweza kuambia kitu mwanangu, mficha maradhi kifo humumbua. Utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Sawa shangazi, nimekuelewa. Kanili kwanza ile bakuli maji na kile viazi. Salama, habari? Salama, vipi hali? Salama, habari ya kwako? Salama. Huyu bwana Kavumba amemkuta? Kavumba ametoka ameelekea pale kisimani pale. Atarudi saa ngapi? Hadi sasa hivi dakika mbili haziwezi kuisha. Sasa anaenda kuchukua maji tu mara moja anarudi sasa hivi. Kuna rafiki yake hapa anamuulizia. Mata naye marafiki wengi. Rafiki mmoja kaulaka suka nini kama ni kaulaka kijui. Kaulawa ndio huyo kijana mkuu anamuulizia. Wala sipate shida, dadangu ni mimi hapa. Ndio kaulawa. Ndio mimi hapa. Karibu sana, karibu kae. Wewe kijana, ulikotoka kote huko hakuona wanawake. Ulinapa kijiji kwetu ndio kuna wanawake. Hawa wanawake ndio wagombanishe wewe. Nimefanya nini mimi jamani? Mbona mtaka kunionia kwa kijiji chembe? Kama mtaka kutufuta tufuzende ya nini tena? Sikuonei na wala sikufukuzi. Kosa lako ni kubwa. Kwa kutongoza binti hao wawili kwa wakati mmoja. Wabinti hawa hawali kuto kupigana kisa ni wewe kumbe. Niko nakutafuta muda mrefu sana sikujui. Nimeelekezwa na watu nakaa kwa Kavumba. Sasa dada, kama ni wale wabinti wawili, mimi sina mahusiano nao. Wangepiga nini kisimani? Wewe una nini hasa? Wewe una nini karibu na wewe? Una nini ajabu? Umetoka huko. Uje mbaya tu binti hapa kijijini. Hawalali kwa ajili yako. Wanapigana binti yako mtiao kijijini hapa. Hivi una vizuri kweli? Mimi sijui, ila wale ni marafiki zangu tu. Mimi unajua mimi ni mtu ambaye napenda amani sana. Mimi sipendi mtu akasirike kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi sipendi mtu aumie kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo mimi wale ni marafiki zangu tu. Kwa hiyo mimi mpumbavu. Sijasema wewe ni mpumbavu. Ila hao ni wasichana ambao tu wanapenda kuonana na mimi, wanaongea mambo yao. Mimi sijazungumza nao wote baya na sijawahi kumwambia mtu mimi pale mwanamke wangu dada yangu. Hakuzungumzia unani ambacho cha ajabu kwa dunia yetu mkuja wetu kwa mjini. Mmoja hapo kijijini ndio karibu. Kesi siasa. Kama sio mwalidifu kwa hivyo nitaka kuondoka hapa watie mimba afu uondoke wakimbie. Wasi mwalidifu wewe. Ase. Samahani basi dada yangu, mimi nimekosea. Naomba nisamehe, niwie radhi. Lakini dada yangu, mimi kikubwa nilichokuja hapa sio kwa sababu ya kugombanisha watu. Sikuja kwa ajili wewe ugombane na huyu. Sikuja mimi kugombanisha watu. Kitu kilicholetea hapa kijijini ni swala la kuja kuangalia familia yangu tu, si kitu kingine. Wewe na familia? Mimi na familia yangu. Sasa ukija familia yangu kugombanisha watu? Ni familia yako iko wapi? Nitafuta hapa kijijini. Mimi sasa siwajui kwa sababu mimi watu wenyewe. Wajui? Ndio siwajui kwa sababu mimi sijawahi kuwaona. Mimi tu nimetoka zangu huko mjini huko. Nikaambia huko kuna familia yangu nilikuja kuwatafuta. Mimi kwanza naitwa Kaulawa, jina hilo ambalo limezoeka la utani. Lakini jina langu mwenyewe halisi kabisa. Naitwa Hussein Dubei Ramadhani. Natokea mjini. Nimekuja huko kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zangu. Ndio nimefika hapa kwa rafiki yangu Kavumba. Huyu ndiye anataka kunionyesha njia kuhakikisha napata nini? Ndugu zangu. Wewe basi nitasema kumsemaje mtu nani wewe? Naitwa Hussein Dubei Ramadhani. Mzee Dubei Ramadhani ndio wewe ni nani kwake? Baba yangu mzazi.
Naweza nikakaa? Sawa. Nasema babako ni mzee gani? Dube Ramadhani. Dube Ramadhani. Ni baba yako wewe? Baba yangu mimi. Wewe? Ndugu zako nakumbuka? Mimi sijawahi kuwaona hata siku moja, na kijiji hichi sijawahi kufika, ila tu alinitajia tu majina na aliniambia kama nikikutana nao nikijaribu kuna namna ya kuzungumza wao mimi watanijua, kwa sababu wao wanajua kama wana mdogo wao. Majina dada zako nani? Sasa kwa kichwa changu kilipochoka, labda niingie ndani nikachukue, kuna daftari kuja nalo niliandika majina yangu. Aje kukusaidia. Maki mzee Dube Ramadhani hapa kijijini aleta binti wanne. Wa kwanza anaitwa Marina, wa pili anaitwa Emi, wa tatu anaitwa Salma na wa nne anaitwa Amina. Sasa wawili ndio akunipa majina, aliniambia anitajia tu hao wawili. Maila na Emi. Hao. Ni Maila. Mimi ni Maila na mimi ndio dadani wa kwanza ambao pia kisimani na wadogo zako wa mwisho Salma na Amina. Ndugu zangu, leo nimetoka jambo moja tu. Jambo lenyewe linahusu ile Kaulawa. Tukumbuka dada yule kijana ambaye alikuwa anafanya hao wanagombana. Nini ndio? Imekuwaje? Kaulawa mimi niliamua kumtafuta mimi mwenyewe. Kwa kweli nikafanikiwa, nikampata. Kaulawa mwenyewe kuna hapa ambaye ni huyu hapa. Kaulawa sisi ndio. Hebu watukane bwana. Kaulawa sisi ndio. Ameitwa mama yetu sisi ni wa kwanza, mimi na Salma. Mama yenu wewe Emi na Amina ni wa pili. Mama yake Kaulawa ni mama wa tatu leo kwa baba. Mdogo wangu, kwa jambo la serious kama hili huwezi kuingiza utani hata kidogo. Nakwambia niko serious. Huyu ni kaka yetu. Mlivyokuwa mnafanya fujo, mnapigana kwa ajili ya ndugu yenu. Leo mngeweka sura zenu wapi? Leo mngeweka sura zenu wapi? Hili ilikuwa ni aibu kubwa sana. Hata sura zetu tuliziweka wapi? Ndugu zangu, naomba tusameheane sana. Naomba tusameheane. Ila nasikitika kwa kusema kwamba baba yetu tupo naye tena. Kaulawa, embe ongea ukweli bwana. Baba yetu tupo naye tena. Mara kadhaa ninapokuwa na baba anajaribu kunieleza vitu vingi sana. Baba kuna siku aliwahi kuniambia kitu kimoja, tusameheane ndugu zangu. Baba alisema kuwa anataka kuoa mke wa 4. Na akafanikiwa kuoa. Kwa bahati mbaya mama yetu hakuwa na mapenzi ya dhati kwa baba yetu. Ndipo alipokuja akamuona. Ile mama akachukua gari 2, akachukua na ile nyumba. Amechukua mali. Sasa alimua baba wa nini? Sasa Mungu wangu. Angemwacha baba kichukua tu mali. Amesema wanawe anaomba msamehe sana. Hakuwahi kuweza kuikutanisha familia kwa pamoja, kwamba wewe ni ndugu yako huyo na huyo na huyo. Hakuwahi kufanya hivyo. Na hata nilipokuwa mjini, mama yangu alikuwa anajaribu kuniambia nenda kampambanie baba yako, mama yako akufikia atakuja kumwoa baba yako. Mimi nilikuwa nashindwa kwa sababu akufikia alikuwa na nguvu. Mama yangu alinipambania sana kuhakikisha baba yangu namweka kwenye mikono yangu. Mama akufikia aliweka sana mbali mpaka nakuja na fariki. Kitu kikubwa cha pekee ninachokisema, baba alisema kila mtu apate haki yake. Kwa hiyo kuna nyumba 6 ambazo ameziacha. Baba akasema kila mmoja anatakiwa apate nyumba moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimaliza jambo letu
tujitahidi tutoke hapa twende mjini wote kwa pamoja, kila mtu akaone haki yake. Nyinyi Mungu amwania Mungu. Mimi mkubwa tunabaki hapa kijijini. Wadogo wenda nao kijijini. Hapa kuna mji wa baba, tutabakia nani? Mimi nibaki kijijini. Dada. Kuna sababu gani ya kwenda mjini? Kuna haja gani ya kwenda mjini? Tunaenda kwa nani? Sisi tubaki kijijini, tumeshazoea maisha yetu. Tunalima miaka yote, tunalima tunafurahi. Mbona mjini kuna umuhimu gani sasa hivi? Muka sawa, mimi nimetokeona. Sawa. Tufanye utaratibu kwa kwenda mjini ukaangalie zile nyumba. Tujue tunapangisha na mimi nipo pamoja na nyinyi ndakuja kukaa huko nyinyi. Sasa tutakapoamua wewe tuko sawa tu. Dada zangu, naombeni mnisamehe sana. Kile kitendo nilichofanya, najua nimewakotea sana. Sawa, naomba unisamehe. Amina, naomba unisamehe. Tukakuja msaada watoto. Najua. Tukujuana kubaya. Wazazi ndio kama hivi. Baba na watoto. Watoto wanatangatanga, mwisho tunakutana hawajuani. Wakati Odi. Odi. Karibu. Asante. Habari ya kwako? Niko poa, mshukuru Mungu. Shangazi ya jambo? Shangazi ametoka. Wote wazima? Karibu. Asante sana. Suzi, muungwana kivuliwa nguo uchutama. Usemi ni mzuri sana, nikimaanisha kwamba siku ambayo nakuja kijijini wewe ndio ulinipokea ukanionyesha kwa mwenyeji wangu. Baada ya kupotea nikaona si vyema leo unaelekea nyumbani kwetu mjini nisije kukuaga. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije kukuaga ili niwe muungwana. Nimekuja kukuaga rafiki yangu kwenda mjini. Sawa, mimi sina cha kukwambia Kaulawa, zaidi tu kutakia safari njema. Mungu akutangulie ufike salama. Asante. Kuna kitu nataka nikukumbushe. Uliniambia kutokana na umri wangu natakiwa niwe na familia. Ushauri wako ni mzuri na nimefanya kazi. Na kwa hiyo nikifika mjini nitaoa. Ila tu na mimi nikuombe jambo moja. Ukimpata mwanamume unayempenda basi inabidi naye akuoe. Naomba uwe na siku njema, Mungu akipenda tutaonana. Kaulawa, naomba nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni. Kiukweli nakupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Naomba usiondoke, usiniache. Wewe ndo mwanaume ambaye natamani aje anioe. Usiniache Kaulawa. Mara kadhaa nilikuwa nikikuuliza maswali yenye majibu kwa unashindwa kunijibu. Na nilitambua kuwa unanipenda. Lakini labda nikwambie jambo moja, umeshachelewa. Hatuwezi kuwa pamoja mimi na wewe. Uwe na siku njema. wakati Suzi, kwani unanipenda? Nakupenda. wakati
alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea.